Sasa mimi leo na kunasihi ndugu yangu Muislamu naye nisikiliza na kuambia ushkur husadak, washukuru sana mahasidi zako, liannahum tabarra'u, kwa sababu hao mahasidi zako wamekufanyia msaada. Tabarra'u ilaika bidi'ayatin majaniyah, wamefanya msaada wa kukutangaza wewe tena free of charge bila kukutoza ada yoyote. Daaya ile kukushambulia, ile kukusema, ile kukutukana, ile hija zote zile kwa watu wasiopenda kizuri ulichokifanya wewe, innahum yatabarrauna bidaayati, wanakutangaza, wanakueneza, wanakunyanyua. Daayatin majaniya niyabatan ank, tena wako wanaifanya kazi yako wewe, wenyewe hawajui. Al-Aqad ni mmoja katika waandishi mahiri sana waliokuwa ni adaqira mufakirin. Al-Aqad alijiliwa na bwana mmoja amemahanika, amesaujika, anamwambia ya Aqad, inna an-nasa qad hajuni, watu wamenitukana, wamenitusi maneno mazito mazito, na kuna maneno mengine ukiyasikia wanayokuambia watu utatamani ardhi pasuke, mijineno mizito mizito. Sasa Aqad anafuatwa na mtu anamshtakia, laqad hajani an-nas, watu wamenitukana, wamenitusi, yoni tena fa sahafa, katika majarida, magazeti, kila kukicha gazeti lina hujumu, kila kukicha gazeti mashambulizi, matusi. Mimi tu huyu bwana alikuwa anatusiwa, anasemwa na anakashifiwa katika vyombo vya habari, magazeti. Kaenda kwa Aqad anamwambia nifanye nini, watu wamekithilisha kila gazeti, na mara nyingine kuna magazeti zaidi ya 30 katika nchi. Sasa ukikuta anwani katika kila gazeti, wewe upo katika hilo gazeti na umetajwa, kashfa 1, 2, 3. Sasa mara nyingine uchukua mwezi, mwaka mzima, unasemwa wewe tu katika hayo magazeti. Sasa imetokea huko bwana mmoja amekuja kwa Aqad anashtaki, sema innahu yashtumunani wa yasubunani fi sahafa, wanantukana, wananitusi katika magazeti. Aqad akamwambia ibu tmain, tulia tulia, tini bil jaraid allati fiha asbab wa shataim, ebu nilete magazeti yote ambayo umeandikwa, umetukana, umetusiwa, nilete. Akayakusanya yote akaja nayo kwa Aqad, mzigo. Aqad akamwambia yake chini, akaeka chini, kwa sababu yapange vizuri kama vile unavyopanga block, akayapanga vizuri, akamwambia sasa simama kwa miguu yako miwili juu ya magazeti. Akasimama juu ya magazeti yake, akamwambia undur laqad izdadta shibran an mustawa al-ard, tizama namna ulivyopata kimo, umenyanyuka kutoka katika mustawa wa ardhi kwa matusi ambayo umetukana. Siko tunamfahamu Al-Aqad, angalia ulivyopata kimo, maana yale magazeti yalikuwa mengi. Sasa aliposimama juu yake akawa kidogo amerifuka, anambia tizama namna ulivyopata rifa, cheo, kimo, kwa makombora na magazeti ya matusi uliyotukanwa nayo. Maana humo ndani matusi yako yote izdadta rifatan walau zadu, na lau wangeongeza lazit, na ungeongezeka kimo. Hii nini maana? Anaambia huwezi kuupata ulimwengu ambao hauna mambo kama haya, na hiyo haina maana kwamba wewe ni mtu mbaya. Ikiwa uko katika haki, ikiwa uko katika neema, ikiwa uko katika mwongozo ambao unaonekana wazi kwamba huu ni mwongozo wa haki, basi la takhsha lawma talaim, usiogope lawama mwenye kulaumu, wala yasikutishe maneno ya mwenye kusema, kwa sababu wewe una neema na wao inawasumbua ile neema. Usitarajie mahasidi wako
wakuandikie shahadatu husni sirati wasuluk. Madha tatawaka min husadik? Unatarajia nini kutoka kwa mahasidi wako? Nashuhudia kwamba fulani ibn fulani ni mzuri wa tabia, miaka yake yote ameishi hapa, ni mcheshi, ni mzuri wa kuongea, adabu zake anawaheshimu wakubwa na wadogo, hatukukuta hata kitu kimoja kinachotiwa kasoro. Unatarajia hivyo kutoka kwa mahasidi wako? Kiama kitasimama, hakuna haya. Unasubiri nini kutoka kwa mahasidi wako? Subiri mashambulizi, subiri matusi, subiri lawama, subiri kukosolewa, usisubiri shahada tu husni sira wa suluk. Usisubiri certificate ya kutangazwa tabia yako nzuri, kwani kwa upeo wao hakuna zuri ulokuwa nalo. Kama utakwenda nyumbani kwake kila asubuhi hasidi, ukachukua fagio ukafagia, kisha ukapiga na deki nyumba yake mpaka chooni, kisha ukampigia pasi nguo zake, kisha ukamkaribishia viatu vyake na soksi zake ukaja nazo japo zinanuka, ukaja ukamwambia haya bwana mkubwa, akashindwa pia kuvaa ukamvalisha na nguo na kila kitu, kisha ukamwambia haya nenda, utopata isipokuwa bado atakuhusudu na kukufanya uadui. Kwa sababu anakuhusudu, si kwa sababu eti ukimfanyia mazuri hatakuhusudu. Anakuhusudu kwa neema ya Mwenyezi Mungu aliyokupa, na maadamu ile neema bado unayo, hasadi zake zitaendelea bado. Kwa hiyo washukuru sana wenye kukuhusudu. Kwa nini nasema washukuru? Kwa sababu alhasidu dalilun ala ni'matillahi alaik. Hasidi ni alama miongoni mwa alama kwamba wewe una neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile kupatikana hasidi katika maisha yako anayekuhusudu ni alama kwamba kuna neema Mwenyezi Mungu amekuneemesha, yeye hana, ndio maana akakuhusudu. Kama vile wanavyosema wa kama ala wajhi al-ardhi min shajar, kuna miti mingapi katika ardhi? Walaisa yurma illa ma bihi thama, lakini haupigwi mawe isipokuwa ule wenye matunda. Kwa idha atatka madhamati min naqis, wakija wapungufu wa akili na adabu wakahusudu na wakazungumza mapungufu yangu, fatilka shahadatun, huo ni ushahidi kamil bi annani kamilun, kwamba mimi nimetimia. Sasa hasad ahusudiwi kila mtu, wala haja shambulizi hashambuliwi kila mtu, wala shatmi na sibab hazimuanguki kila mtu. Limadha la yahjuna hajaran, kwa nini mtu akaya akamaliza wakati wake ule akawa analishambulia jiwe tu? Kwa nini apotezi wakati wake na wino wake na hela zake akaandika kwenye magazeti analitukana jiwe tu fulani? Halina kitu. Kwa nini akutukane wewe? Kwa nini akuseme wewe? Kwa nini akutangaze wewe? Kwa sababu una kitu kilichowafanya watu wakuseme, wakutangaze, wakutukane, wakufanyie mambo yasiyokuwa na maana. Unacho kitu. Unacho kitu. Una jambo. Kwa hiyo hii hasadi ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu, kuzijua kwamba ziko juu yako. Ndio maana Imam Sharawi aliwahi kusema, akasema hivi, msikilize Sharawi alayhi rahmatullah, anasema idha ma lam tajid laka hasidan fa'lam annaka insanun fashil, iwapo katika maisha yako hukupata wa kukuhusudu, tambua kwamba wewe ni mwanadamu aliyefeli. Idha ma lam tajid laka hasidan, kama hukupata adui anayekuhusudu, anayekufanyia ubaya, anayekukejeli, akakutukana, fa'lam annaka fashil, fahamu kwamba umefeli. Huna cha kuhusudu nacho. Watu wakuhusudu nini? Wakuhusudu nani? Lakini unapoona hasad, ima una mali,
Neema hiyo Mungu amekupa. Ima una ilmu, Mungu amekupa. Ima una karam, una jud, una murua, una kitu ambacho mwingine kaona yeye ni uadui kwake. Nisikilize hizo sifa za adui na hasidi zinavyokuwa. Anasema alhasudu daiman yab'athu an atharatik. Mtu aina hiyo, hasidi yako, adui yako, mara nyingi huwa anatafuta ulipoteleza wewe ni wapi. Kama nzi anatafuta donda liko wapi. Alafu wewe pale ndio unatua. Unadhani ukipiga perfume mara nzi ndio atakimbilia pale? Ah, palipokuwa na aibu ndipo nzi anapokimbilia. Sasa sema alhasud alhasid. Hasidi mara nyingi yabatha an atharati, anatafuta pale ulipoteleza. Sasa si hilo tu. Nini? Hasidi atyabu ayame, siku nzuri kwake yeye kuliko zote ya umamarabik, siku unazokuwa mgonjwa wewe. Akipata habari kwamba unaumwa, siku nzuri kwake yeye ni siku za maradhi yako. Atyabu ayamik. Hasidi siku zake nzuri yaum maradhi, yaum tamra. Sikia fulani bwana anaumwa, hasi basi tukasherehekea. Wa ahla layali, ahla layali, usiku wake mtamu kweli kweli hasidi. Yaum faqrik, siku utakapofilisika, siku utakapofilisika kwake ni celebration. Anafanya hafla, fulani kadondoka. Wa as'ad sa'ati, na saa zilizokuwa nzuri kwake yeye. Hinama yaraka hazinan, anapokuona umehuzunika. Ngalia hasidi. Alafu nakuuliza, mtu aina hiyo wewe huna? Sio naye nao. Mbona mara nyingine unaweza ukakuta kijiji kizima? Pole sana. Lakini sio pole tu, hongera. Wasingekuhusudu. Unacho unachohusudiwa nacho.